Hilo, lakini kwanza tupate taarifa zingine ambapo Rais William Ruto aliwasili nchini Burundi katika mkutano wa kimataifa kuhusu ushirikiano wa kanda. Mkutano huo wa Bujumbura unazingatia uharakishaji wa ushirikiano wa kikanda kupitia maendeleo ya nyenzo na kuongeza thamani katika kilimo, madini na utalii vinavyohimili tabia nchi. Zaidi ya wawakilishi 400 kutoka sekta ya kibinafsi watafanya biashara, wafanya biashara, watunga sera na washikadai wengine watakuwemo. Rais William Ruto anatarajiwa kuomba juhudi za pamoja kutoka kwa jumuiya hiyo ambayo ina wanachama 21 ili kukuza biashara ya ndani za nchi.